Hii ni bunge la wananchi Makasi South. Lakini nashangaa sana, wakati bado kiongozi mzima anasimama anasema atapigia William Ruto kura. Mimi William Ruto si mtu naweza mpigia kura. Kwa nini? Hii juzi serikali imetoa 300 billion hapa kwa hii nini yenye iliporomoka hapa. Lakini hiyo mambo ililetwa na maji. Si kama mambo ililetwa na maji na Wakenya wote. Wakenya wote wa hii nchi waliumia juu ya maji. Wakenya wote waliumia juu ya hii maji. Junior, bona why are you going to interrupt me? Wote waliumia na maji. Lakini tunaona serikali yetu, tunaona serikali yetu inaenda pa watu huko, ikaenda na watu huko Nyanza. Hapo saa hii kuna shule, wezi kesho wezi ingia shule. Na huko ulisema utadevelop hiyo area. Huko mimi najua vizuri, shule kama ine watu kesho wataingia kwa shule. Wamama huko wanapata shida. Kwa nini usipee watu usulu hapo Aero? Kuna hiyo river way inapasuka, inaumiza watu. Venye umeenda pale umetoa, umesema umetoa pesa ndio wale wakasaidiwe muwanunulie shamba wawajengee nyumba. Wale pia uende kwa ile bridge, hiyo bridge ya Aero uinue iende juu ndio watu wetu pia wapate mali pazuri pa kuishi. Alafu hapa Ukambani pia uende kwa ile bridge uinue juu. Sasa saa hii wewe sio MCA, wewe ni president wa kila mtu. Lakini venye unafanya kazi, unafanya kazi yenye sisi hatuoni. Saa hii uliambia wazazi wapeleke watoto shule. Wewe mwenyewe uwezi jua kuna shule yenye wazazi saa hii wanaishi ndani. Mtu anaishi na mtoto yake hapo ndani. Msichana mkubwa hapo ndani. Mwanaume mtoto hapo ndani. Baba yake hapo ndani. Mama yake hapo ndani. Ni aibu gani hivyo mheshimiwa rais? Watu wako wako na shida, wanakulwa na umbu kila mahali. Na wewe unalala vizuri state out Mr. Rais. Sisi tunauliza tu, tunalia, tunataka usaidie Wakenya wote, usisaidie Wakenya wachache. Gachagua azunguke na hiyo pesa Kenya mzima, apeane Kenya mzima. Juu tuliona juzi baba akakooa tu hapa kiwa kwa jenga hapa ukavaa gambut. Kwa hivyo baba ndio dawa yako. Mimi naomba hata hiyo kazi ya hiyo baba asiende, akae na wewe ndio wewe ufanye kazi. Nikakuona ukaingia pale madhari ukawapea ule jamaa pesa pale, ulifanya vizuri pesa sana mheshimiwa rais. Fanya kazi na baba, na baba akipeana holiday wewe peana holiday venye baba amesema. Wewe usiseme ati mambo ya kupanda miti juu tushajua. Juu tushajua mambo ya kupanda miti. Saa hii mimi watu wangu wame, kama watu wangu walienda na mvua, nitaenda kupanda hiyo miti. Hiyo pesa yenye upea Murgo umeenda nasunguka nayo, si ungetutengenezea nayo shule watoto wapate mali pa kusomea? Saa hii shida iko, pesa yoyote yenye inatoka nje hii environment ungeweka direct to education ndio watoto wetu wasome mali pazuri at least. Mheshimiwa rais, mimi umeni let down sana. Kesho watoto wanaenda shule na wengine watarudi. Maybe wengine wanaenda kuwa mgonjwa huko. Lakini sisi parents ndio tutakuwa na shida. Sikia mbunge mwenzangu hapa hata bado amesimama hapo nje akisema Ruto alikuwa anakuja kwa ofisi yake. Mimi nacheka huyo jamaa sana juu unajua yeye alifuata Ruto akisema atafanya kazi na Asla mama mboga. Sasa mama mboga ni wewe my friend, don't usilie. Wewe ulipigia Ruto kura, kwa hivyo saa hii usilie. Weka hivyo hivyo na hiyo kilili yako, ulie pole pole, usilie kwa kamera, lia pole pole kwako juu wewe ndio ulikosea familia yako. Ukikuja kukiri mbele ya watu ati Ruto alikuwa rafiki yako, ulikuwa nadhani atakusaidia. Ngo, huyo asaidii mwenye ako chini. Kama jana watu wakipanda miti, wewe uliona mama mboga akienda kupanda miti? Mama mboga alikuwa na shida siku hiyo. Juu kama ni kazi, mama mboga ndiye anaenda kufanya kazi. Mama mboga alifungiwa kazi juu kuna holiday. Mdosi amefunga kazi yake. Huyu mama mboga alikaa na njaa kama wewe. Saa hii sasa unakuja unatuisifia Ruto hapa. Mimi nakwambia Ruto hana maisha na wewe. Ruto hakuna maisha na venye atachukua hiyo uongozi hiyo miaka yenye nakuja. Na nyinyi hamjui. Nikiongea mambo ya Kalonzo, unajua watu hapa wanaonaga Kalonzo
wanafikiri Kalonzo ni maembe. Kalonzo ndio ile mtu amesimama na baba kwa position mpaka leo. Kama Kalonzo angechukua nataka power, Kalonzo angekuwa shandoka kwa baba na kaenda kwa Ruto. Lakini Kalonzo bado amesimama na baba mpaka leo. Alafu mnachukua Kalonzo mnalinganisha na Mudavadi. Wilbaro ya kusukumwa. Mudavadi ni mtu mnatuambia. Kalonzo ndio anaweza peleka hii Kenya mbele. Kwa nini? Kalonzo anaweza gada kura ya Kenya yote. Lakini mheshimiwa Mudavadi mimi sioni. Labda pia na wasungu venye Ruto alipewa. Lakini kugada kura ya Wakenya wote Kalonzo anaweza. Kwa nini? Kalonzo anaweza ingia Nyanza atoe kura. Kalonzo anaingia hapa Mount Kenya atoe kura. Kalonzo anaweza ingia hapa Mombasa atoe kura. Kalonzo anaweza toa kura hapa Nairobi na Northeastern. Lakini Mudavadi kama kwake mwenyewe ameshindwa, hizi kura atatoa wapi? Ataingia na karata ya Ruto. Hivyo ndio wanataka kufanya, but mi najua Kalonzo akisimama na Gachagua, Kalonzo ataboga, Kalonzo ataboga hao vijana hao wanaume wote. Asante.